Kuna kitu kilitokea ndani ya ikulu ya Marekani wiki iliyopita, kitu ambacho kilikuwa kinaliza mlio wa alarm kuashiria sintofahamu. Lakini kitu hicho kilikuja isivyotarajiwa, lakini kwa ukamilifu wake kilikuja katika hali ambayo kila mtu huko Washington alikuwa nacho kama ilivyotabiriwa kuhusu kitu hicho. Taarifa hiyo ilipovuja kwa vyanzo vitatu vya habari vya mashirika ya habari tofauti kwa mfululizo mnamo siku ya Jumatatu asubuhi, Rais Donald Trump yeye kama yeye binafsi yake akaingia na kulogin kwenye mtandao wake wa The Truth Social na kuchapisha kwa hasira na ghadhabu kukataa ndani ya masaa machache baada ya taarifa hizo kuvuja, na kusema kwamba taarifa hizo ni za uongo na upotoshaji, zikimlenga kumchafua mwanaume ambaye aliyeasisi mpango katika kufanikisha operesheni ya Midnight Hammer iliyofanikiwa usiku wa manane na kufanikisha shambulio la Juni 2025 kwenye vituo vitatu vya nyuklia nchini Irani, yani vituo vya Fordo, Natanz na Isfahan. Na mwanaume huyo aliyempa mwanga wa taa ya kijani Rais Donald Trump katika kufanikisha operesheni ya kumkamata aliyekuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, hivyo hawezi kama kuhusishwa na taarifa hizo, ambapo Rais Donald Trump amesema kwamba taarifa hizo ni za uongo za kumzushia mtu muhimu sana katika historia ya jeshi la Marekani. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ambaye kwa jina lake anaitwa General Dan Kane, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa usalama wa Marekani, wiki iliyopita aliketi kwenye kikao cha pamoja na Rais Donald Trump, kikao ambacho ni cha ngazi za juu za usalama wa taifa, na kumwambia Rais Donald Trump kwamba asijaribu kuruhusu mashambulizi kwa Irani katika kipindi hiki, kwani General Dan Kane alimwambia Rais Donald Trump kwamba kuna hatari kubwa sana katika kuishambulia Irani, na huku akieleza kwamba kuna nafasi ndogo sana ya kufanikiwa katika operesheni hiyo kuliko nafasi iliyopo kubwa ya kupoteza, na hususan vita hiyo ikikosewa kwenye makadirio, haswa kutoka kwenye makadirio ya muda mfupi kwenda kwenye makadirio ya muda mrefu, alisema General Dan Kane. Kwa kumweka wazi, Rais Donald Trump alisema kwamba kutokana na uhaba wa silaha na kupungua kwa usaidizi wa washirika wao, hususan washirika wa bara la Ulaya katika operesheni hiyo, ni picha ya dhahiri kuwa vita na Irani itakuwa mbaya, na haswa kwa Marekani. Kiufupi ni kwamba uhaba wa silaha na kukosa washirika wengi katika operesheni hizi sio pointi tu za kuzungumza haswa kwa mtu anayepinga vita, bali hizi ni tahadhari binafsi za mtu aliyewahi kupanga na kutekeleza shambulio la Marekani kwa taifa la Irani hapo awali. General Kane kiufupi ni mtu wa muhimu sana na anayeaminika na serikali ya Rais Donald Trump, ambaye amekuwa akimpa fafanuzi na maelekezo yote ya muhimu Rais Donald Trump juu ya swala zima la Irani kwa wiki kadhaa sasa. Na aidha, katika hili mkuu wa CENTCOM pale Mashariki ya Kati hakuweza kualikwa kwenye kikao hicho. Mkuu huyo afahamikaye kwa jina la Brad Cooper, inasemekana ana takribani mwezi mmoja hajaongea na Rais Donald Trump juu ya swala la Irani. Badala yake Rais Donald Trump anapokea maelekezo yote kutoka kwa Dan Kane kama sehemu ya mratibu mkuu wa mipango ya operesheni dhidi ya utawala wa Ayatollah Al-Khamenei. Kwa muhtasari ni kwamba kwa masaa machache ya story iliyochapishwa na jarida la Axios inaweza kukupa kila kitu unachotaka kufahamu kuhusu unyeti na umuhimu wa jambo hilo la tahadhari aliyoitoa General Dan Kane, na pia inakupa picha juu ya madhara makubwa ya kisiasa kama tahadhari hiyo ikipuuzwa. Lakini pia taarifa zinazosambaa kwenye vyombo vya habari vingine, vyombo hivyo ambavyo wachambuzi baadhi wanaona kama vyombo feki vya habari, vinaeleza kuwa General Kane, ambaye pia wanamtania kwa jina la Razin, kwamba yuko kinyume na operesheni ya Marekani dhidi ya Irani. Kiufupi, histori hii haichangii tu kwa uwanda mpana wa uelewa kwa 100% na ufahamu wa jambo hili la mgogoro wa Irani, bali lina chochote cha kujiuliza kama sehemu ya maswali dhidi ya operesheni hiyo ya Marekani kwa Irani. Ila naye Rais Donald Trump amesema kuwa General Dan Kane ni kama mimi tu na wengine ndani ya ikulu ya White House. Hatutaki vita itokee, bali itatubidi kufanya hivyo endapo Irani ataendelea na msimamo wake, na katika vita hiyo tutashinda kwa wepesi kabisa dhidi ya Irani. Kutoka kwa Dan Kane tuna vitu vichache vya kujifunza. Kitu cha kwanza ni uhaba wa silaha wa jeshi la Marekani, cha pili ni hatari ya mgawanyiko, yani ukosefu wa washirika, lakini cha tatu ni hatari ya majeruhi wa wanajeshi wa Marekani. Na kwa upekee na ubinafsi wako pia unaweza kufikiria peke yako kwamba vita hii anayosema Rais Donald Trump ataishinda kirahisi, je, itawezekana? Kiufupi ni kwamba nafasi zote hizo mbili haziwezi kuwa za kweli kwa wakati mmoja,
Na kwa uhakika ambao mashirika matatu ya habari tofauti yani Axios, Washington Post na The Wall Street Journal yakitoa machapisho yao kwa masaa yanayofuatana na kwa watu wenye ufahamu wa ndani zaidi wa makadirio ya siasa za kimataifa, inaonekana scenario zote hizo mbili haziwezi kusimama kwa upande mmoja wa ukweli, bali kuna moja itakuwa ni ya kweli na nyingine itakuwa ni ya uongo. Swala lingine ambalo limejadiliwa kwa udogo mno ni swala la uhaba wa silaha, ambalo limeripotiwa kwa udogo mno, japo ni swala la msingi sana kwenye mgogoro huu. Na pia wewe unapaswa kujua uhaba huo wa silaha ulivyo. Katika kujua namna uhaba wa silaha ulivyo, inabidi ujiulize maswali mawili matatu. Swali la kwanza, wapi silaha hizo zimeenda? Cha pili, kutokuwepo kwa silaha hizo kwa operesheni za Marekani dhidi ya Irani kuna maanisha nini? Jenerali Dan Kane, ambaye pia ni mwenyekiti wa wakuu wa usalama wa Marekani, anatahadharisha kwamba uhaba wa silaha hizo na udogo wa ushiriki wa washirika wengine unaweza kusababisha wingi wa majeruhi wa jeshi la Marekani katika operesheni hiyo. Lakini pia anatahadharisha kwamba Marekani isipokuwa vizuri inaweza ikajikuta inapoteza, kwani mifumo yake ya ulinzi inaweza ikachoshwa na kimbunga cha makombora ya ballistic ya Irani, ambapo mifumo yao ya ulinzi ya THAAD na Patriot ishathibitisha kuchoshwa na mifumo ya makombora ya ballistic ya Irani toka kwenye historia ya vita ya siku 12 baina ya Irani na Israel. Ikumbuke kwamba THAAD na Patriot ni mifumo ya ulinzi tegemewa sana kwa upande wa magharibi, ambapo mifumo hiyo pia inaelezwa au inaonekana kwamba sio toshelevu katika kuzuia kimbunga cha makombora ya Irani, kimbunga ambacho kitaambatana na utitiri wa drones za Shahed ambazo pia zitaweza kuichosha mifumo hiyo na kusababisha hatari iliyo kubwa katika uwanja wa mapambano. Lakini pia katika kuangalia hilo, anti-ship ballistic missiles za Marekani za Tomahawk inaonekana sio toshelevu katika kupambana na zile za Sayad 3G za Irani kama sehemu ya kizazi kipya cha makombora, na huku kielezwa mengi katika makombora ya Marekani yanaonekana yametumika kwenye operesheni mbalimbali, hususan katika operesheni ya vita ya siku 12 kati ya Irani na Israeli, ambapo Israeli ni mshirika wa moja kwa moja aliyetegemea upatikanaji wa makombora balistiki kutoka kwa Marekani. Tathmini ya General Dan Kane pia inaonyesha makombora mengi yaliweza kutumika na jeshi la Marekani, hususan katika kupambana na waasi wa Houthi wa Yemen ndani ya Bahari Nyekundu, katika kipindi ambacho waasi wa Houthi wa Yemen waliweza kupambana na meli mbalimbali za kibiashara za Marekani katika kupinga kile ambacho Israeli alikuwa kikifanya pale Gaza. Nje ya hapo pia tathmini inaonyesha kwamba makombora mengi ya balistiki ya Marekani yameweza kutumika kwenye uwanja wa vita huko nchini Ukraine dhidi ya Urusi, kitu ambacho inaonyesha katika operesheni hiyo, kulingana na akiba na uwezo wa Marekani kuzalisha makombora mapya, inaonyesha hayawezi kukabiliana na kimbunga cha makombora ya Iran, makombora ambayo inasemekana ni shehena ya zaidi ya makombora 3000 hadi 5000, lakini pia utitiri wa drones za Shahed ambazo pia zinazalishwa nyingi kwa siku moja, takribani 200 makadirio yakifanyika. Lakini pia wachambuzi wanaona kwamba endapo Marekani ikitumia mifumo yake mingi ya ulinzi dhidi ya Irani pamoja na makombora yake, basi inaweza kusababisha Marekani kushindwa kupambana na China kama sehemu ya mpango wa Pentagon dhidi ya Beijing kwa miaka kadhaa ijayo. Kipande hiki kiufupi unaweza kukipata kupitia jarida la Wall Street Journal wakati wakielezea swala la Dan Kane. Na Wall Street Journal inasema kwamba wapanga vita wa Marekani, yani war planners, hawapangi vita moja tu, bali kwenye orodha yao kuna Iran, China, Urusi pamoja na Korea Kaskazini kama sehemu ya kudhoofisha wale majanti ambao wanaweza kuiadhibu Marekani kwa miaka kadhaa ijayo, au wanaweza kusababisha anguko la Marekani. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, nikuombe tu ubonyeze alama subscribe ili kupata nasi kwa mfululizo wa makala nyingine kama hizi. Lakini pia tutaendelea kukupa mwendelezo wa story tofauti, huku tukijaribu kutoa kila ambacho kinaweza kawa ndani ya ufahamu juu ya vita hii baina ya Marekani na Irani na kila ambacho kinaendelea kwa kila upande. Asante.